Guys, by the way, huku leo ndio last respect ya shosho wa kinangop. Tuko sent okoe thika. Huku ndiko shosho wa kinangop atakuwa analara leo. Huku ndiko anatolewa mocha ya thika. Indi inaitwa Saint Ogoe. Entrance ni pale. Familia ndio inaingia, hii ni familia yao. Hii ndio familia yao, so hasenye tambeba ndio ile. You can see hii ndio hasi nabeba shosho wa kinangop. Ile hash. But sasa kwenye yako huu ni msichana wake wa shosho wa kinangop. But huku sasa ndiko wako, huku ndiko mwili inavarishwa, alafu ndio akam sasa.